Habari za Sabato, nataka kuwarudishia shukrani tena. Mimi ni mtumishi wenu Omari Kiarie na ninakuja mbele zenu hii Sabato asubuhi nikitaka tu kuwapongeza kwa uvumilivu wenu. Najua watu wengi sana tumekuwa wagonjwa na tumekingwa sana na kutenda mambo ambayo tunataka kuyatenda sababu ya magonjwa. Na tumefunga kanisa tena muda mwingine, na sababu ya kufunga kanisa, tumefunga kanisa sababu ya magonjwa ambayo yametukaribia. Tumekuwa na kesi kama karibu 10 na kuna mtu mmoja tayari saizi yako hospitalini na ni mtu ambaye ni mzee sana, na kwa hivyo ni lazima tuendelee kujichunga na tuendelee kujikinga kutoka kwa haya magonjwa. Nataka kuwasihi kama mjapimwa na ulikuwa kanisani hii Sabato ambayo imepita na hii Sabato ambayo imepita kabla hiyo, uweze kwenda kupimwa ndio tuweze kujua nani ambaye kupata virusi na watu wengine ambao tunafaa kuwapigia simu tuweze kuwajulisha wao wamekuwa karibu na watu ambao ni wagonjwa. Sabato ya leo ninakuja mbele yenu niko na ujumbe, na ujumbe ambao ninawaletea ni kutoka kwa kitabu cha Wafalme wa pili, Wafalme wa pili 5, na tutaingia kwa kitabu cha Wafalme wa pili 5, na kabla hatujaanza hata kuzungumza nataka tuanze na maombi. Na maombi tutaanza kuomba, tukimaliza alafu tuingie tu kwa somo dakika moja. Mungu Baba, tunakuja mbele zako tukikurudishia shukrani kwa kila kitu ambao umetutendea. Tunakuja mbele zako Mungu Baba tukiomba uweze kuendelea kutuzingira na malaika wako na utujaze na Roho Mtakatifu Mungu Baba, ili kazi yako iweze kuendelea. Ninaomba mimi mwenyewe uweze kunitumia kama mtumishi wako, na uweze kunitumia na uweze kuniongezea nguvu Mungu Baba kwa kunizungumzia kupitia kwangu, ndio niweze kufikia nafasi ya mtu mmoja ama nyingine. Nakuja mbele zako Mungu Baba nikiomba Roho yako iwe na kila darasa ambayo inaendelea saizi, iwe na kila huduma ambayo inaendelea saizi kutoka kwa mtandao. Mungu Baba, uweze kuwa na kila mmoja wetu, kuwa na watu ambao ni wagonjwa, kuwa na wale watu ambao wamelemewa kidogo. Mungu Baba, tunaomba uweze kuwakaribia na uweze kuwacheza na Roho yako na uweze kuwaletea ponyaji kulingana na nia yako. Nakuja mbele yako nikijinyenyekeza na nikiomba kwa kupitia jina Yesu Kristo mwokozi wetu aliye mbinguni, amina. Nakuja nikiwarudishia shukrani. Somo la kichwa cha somo la leo nimeipatia kichwa ambayo nimeitaja kuwa magonjwa, utiifu na siku za mwisho. Magonjwa, utiifu na siku za mwisho. Nitasoma kwanza kutoka kwa fungu ambalo ninaona ni lazima likaribia haya mambo yote ambayo nimekuwa nikizungumza, na kichwa ambayo nimeipatia magonjwa, utiifu na siku za mwisho ni kitabu cha Methali, 14 fungu la 12, nayo inasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwishowe wake ni njia ya mauti. Nitarudia tena, inasema hivi: iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Nataka tuzungumze sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatendeka, na nitakuwa nasoma kutoka hapa kwa runinga. Nimeandika maandishi yako hapa kando na Biblia yangu iko hapa kando, na umuniwie radhi, nafikiria mtakuwa mnaangalia mahali ambapo macho yangu yanaenda, na ni kusoma na kujaribu kurekodi. Kwa hivyo naomba muweze kuniombea wakati tunaendelea kusoma. Kichwa vile ambavyo tumezungumza, tumesema kichwa ni magonjwa, utiifu na siku za mwisho. Unaweza kuangalia kutoka kwa kitabu cha Mathayo 24. Kitabu cha Mathayo 24 inazungumzia vitu vingi sana ambavyo vitatendeka alafu mwisho uje. Na vile ambavyo inazungumza mwisho itakuja, nasema moja hapa haya mambo ambayo yatatendeka ni magonjwa ambayo yatakuja. Saizi kama saizi tuko na magonjwa ya corona, miaka 2 saizi tunaenda kumaliza, saizi tumekumbwa na magonjwa ambayo hatatujui vile ambavyo yanaambukizana na magonjwa vile ambavyo yameendelea kuendelea. Kwa hivyo naomba tuweze kuendelea. Ukiangalia kwa Biblia, natafuta mfano ambayo itaweza kutukaribia sisi wenyewe kwa muda ambao tunaishi. Na mfano ambao nimepata ni mfano wa mzee mmoja ambaye alikuwa anaitwa Naamani kutoka kwa Biblia. Na hapo ndio tutashinda sana kwa somo la leo. Tutakuwa kwa kitabu cha Wafalme wa pili 2, na Wafalme wa pili 5 kuanzia sura ya 5 kuanzia fungu la kwanza hadi 14. Nataka kurudia, hapo ndio tutashinda sana kwa somo la leo. Kitabu cha Wafalme wa pili 5 kuanzia fungu la kwanza hadi la 14. Nalo nitaanza kuanzia fungu la kwanza, nasema hivi: basi Naamani jemedari kwa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye heshima, kuheshimiwa sana.
kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita. Lakini alikuwa mwenye ukoma. Hiyo ni fungu la kwanza. Tunaangalia hapa ni mtu ambaye amesifiwa sana. Biblia isifu watu wengi sana, lakini huyu ni mmoja wapo wa watu ambao alikuwa nasifiwa, na vile ambavyo alikuwa nasifiwa, tunaangalia vile ambavyo inasema, nazungumzia kuhusu mwanaume mmoja ambaye anaitwa Naamani. Na nasema alikuwa ni mtu mkubwa sana. Huyu ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mkubwa. Mtu mkubwa sana, alikuwa ameheshimiwa sana. Alipata hii alipata hali hii kwa sababu ya ushindi aliyopata katika vita. Tukifikiria nani mwingine alipata jina lake lilitengezwa sababu ya vita, ni Daudi. Tunajua mfalme Daudi vile ambavyo alikuwa anapigana siku za Sauli, alipigana na watu walikuwa na msifu sana sababu ya vita, na alikuwa hodari sana kwa vita. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mshauri wa mfalme. Alikuwa ni mshauri wa mfalme, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni jasiri sana, alikuwa ni mtu bila uoga, mtu ambaye unaweza kufikiria sana, mtu ambaye ni hodari sana, na mtu ambaye hakuwa na uoga, ni mtu ambaye wanasema alikuwa ni jasiri. Alikuwa ni mtu ambaye ni jemedari wa jeshi la mfalme. Ni lazima tuelewe, huwezi kufikia vitu kama hivi ama kicheo ama vile ambavyo watu wataweza kuzungumzia hivi bila kuwa ni mtu ambaye umejipanga vile ambavyo unajua kuendesha. Huu ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi wa watu, alikuwa ni kiongozi wa binadamu. Na saizi hii dunia tumekosa viongozi sana. Tunaangalia kushoto kulia, hakuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kufikia kama nafasi ya huyu mwanamume vile ambavyo yuko hapa. Lakini Biblia haijamaliza tu kumsifia hapa. Fungu la kwanza linaendelea, mwisho wa fungu la kwanza nasema lakini alikuwa na ukoma. Tanyamaza kwanza uweze kumeza kidogo, uweze kuelewa ni nini ambayo inaendelea hapa. Biblia inashinda ikisema mtu mkubwa sana, inashinda ikisema huyu mtu alikuwa amepata hali hii ya kuwa mtu mkubwa kwa sababu ya vita. Alikuwa ni shupavu sana, alikuwa amepata ushindi. Tunaangalia vile ambavyo inasema alikuwa ni jasiri, alikuwa ni mjemedari wa jeshi la mfalme, lakini alikuwa na ukoma. Nchi hii ya Washami, vile ambavyo tunazungumziwa hapa, nchi ya Washami kama saizi hapa ya kwa Kiingereza wanaita Syria, nchi ya Syria, haikuwa inamjua Mungu hata kidogo vile ambavyo tunazungumzia. Lakini Mungu aliona tabia ya huyu mwanamume Naamani, akaona tabia yake na akasema huyu ni mtu mzuri, na akampa ushindi kwa vita na kwa kila kitu ambacho alikuwa anatumika kifanya. Ni lazima tuelewe hivyo. Mungu akiangalia chini, anatazama na anaangalia watoto wake, angalii watu wana wa Adventista, angalii wana wa kanisa nyingine, ama angalii watu wengine. Anaangalia roho ya binadamu na anajua huyu ni mtu mzuri na huyu ni mtu mbaya na huyu ni mtu mbaya. Na kwa hiyo tunaangalia haya watu, hawa watu ambao wanaishi kwa nchi hii ya Washami, hakukuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanamjua Mungu. Hata Naamani yeye mwenyewe tutaangalia vile ambavyo tutasoma leo, hakuwa anamjua Mungu. Lakini hiyo ya kumweka kando na ikumrudisha nyuma. Na kwa hiyo tunaona Mungu aliangalia chini na akaangalia na akaona kuna mtu hapa ambaye nitampatia ushindi na nitamtengeza, alafu nitamtumia. Kwa hivyo ni lazima tunaelewa vile ambavyo tuko na macho yetu na mafikara yetu ni tofauti sana na Mungu. Tukiangalia kwa kitabu cha Yona 3 fungu la 19 nasema hivi: na hii ndiyo hukumu, kwa kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda sana giza sana kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Mbona ninasema hivi? Mbona nataja hii somo? Nataja hili somo ndio tuweze kuelewa vile ambavyo hisia za binadamu ama asili ya binadamu iko. Kuna giza ambayo iko kwa dunia, lakini nuru imekuja, na nuru inakuja kutoka kwa neno la Mungu. Lakini binadamu wameikataa nuru kabisa, alafu wameipenda giza sababu ya maovu. Na Mungu akiangalia hawa Washami, watu walikuwa kwa giza, lakini isipokuwa kwa haya mambo yote ambayo yalikuwa yanatendeka, tunaangalia bado kulikuwa na mtu mmoja ambaye Mungu alikuwa anataka kumtumia. Na huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye ni mshupavu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni jemedari, alikuwa ni mtu ambaye anapendwa na watu, alikuwa ni mtu ambaye wa cheo sana. Lakini isipokuwa hiyo yote, alikuwa mtu mzuri, isipokuwa hiyo yote, alikuwa na ukoma. Na tukiendelea mbele vile ambavyo nimesema, tutashinda sana kwa kitabu cha Wafalme wa Pili na fungu la 5 vile Wafalme wa Pili 5 sura ya 5 kuanzia fungu la kwanza hadi 14. Na fungu la pili linasema hivi: na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mwanamke mkewe Naamani.
vile ambavyo tunazungumziwa hapa, hii ni fungu ya pili. Fungu la tatu linaendelea mbele likisema, akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Kuna msichana mdogo hapa ambaye Biblia inatuzungumzia. Biblia inataka sana tuelewe kuhusu huyu msichana. Na ni muhimu sana sababu tunaangalia vile ambavyo tunaangalia, hatujui hata jina la huyu msichana. Hatujui jina lake hata kidogo, na jina lake si muhimu. Tunaangalia alikuwa ni mfungwa. Ilionekana kama Mungu alikuwa amemsaliti ama Mungu alikuwa amemwacha kando. Wewe mwenyewe vile ambavyo uko ukifikiria, wewe mwenyewe uko pahali ambapo umetolewa kutoka nyumbani kwako, kwa wazazi wako, labda kwa ndugu zako na dada zako, ama kwa marafiki wako, ama kwa nchi ambayo ulikuwa umezaliwa, alafu ukachukuliwa na ukapelekwa sehemu nyingine mbali, mahali ambapo wewe ni mfungwa, unatumikiwa, ni kama umetekwa nyara, uwezi toroka kutoka hapo, na umebaki tu sehemu umebaki sehemu moja. Lakini isipokuwa hayo yote, huyu msichana angekuwa na machungu ndani ya roho yake. Huyu msichana angekuwa amekasirika na Mungu sababu Mungu amemsaliti. Huyu msichana angekuwa na moyo ambao umevunjika kwa sababu ya ufungo wake, lakini hiyo haikuwa kesi yake. Huyu ni msichana ambaye alikuwa amechangamka bado na alikuwa anamkumbuka Mungu wake. Hata kwa kufungwa ama kwa ufungo wake, Mungu alikuwa na mipango yake kwa huduma, kwa kutumia huyu mwanamke ama huyu msichana vile ambavyo tumezungumza. Tunaangalia kuna watu wengi sana wamefungwa jela, wamepoteza, wako kwa inchi ama wako kwa hali ile ya kudhoofika ama kukaa na kusumbuka sana mawazo sababu ya vitu ambazo vinatendeka na maisha yao. Lakini huyu msichana, hii kwa kesi yake, alikuwa ametekwa nyara, lakini alikuwa anamjali watu ambao walikuwa wamemteka nyara, na alikuwa bado anaendelea kuwasumbukia na kuendelea kuwajali. Wewe mwenyewe nataka ujiulize hivyo, hiyo ni swali ambayo unafaa kujiuliza wakati umekaa. Watu wakikuteka nyara, utaendelea kuwasumbukia maslahi yao? Lazima angekuwa mfungwa ama mfanyikazi wa bidii sana. Hiyo ni kitu moja ambayo nimeandika chini. Na tunaangalia huyu ni jemedari, mtu ambaye ako juu sana. Mfalme anamsikia, kwa hivyo si mtu wa kawaida. Huyu ni mtu ambaye ako juu sana, na vile ambavyo ako juu sana, tunaangalia kuna vile ambavyo ni lazima huyu msichana angekuwa mtu ambaye anafanya bidii sana kwa kazi yake, ndio aweze kupandishwa cheo, aweze kuwa mtumishi wa huyu mwanamke ambaye alikuwa ni bibi ya jemedari. Ndio aweze kupata nafasi kwa kumtumikia. Unaona? Hakuchukia wale ambao watu ambao alikuwa wamemteka nyara vile ambavyo tumekuwa tumezungumza. Alikuwa ni mtu ambaye anamwangalia Naamani kwa huruma, sababu Naamani alikuwa mgonjwa na alikuwa na ukoma. Alikuwa anamwangalia Naamani kwa huruma sababu ya mateso ambayo alikuwa nayo na ugonjwa ambao alikuwa nao. Huu ni Mkristo kamili. Vile ambavyo tunazungumza tukisema sisi sote tuko na shida, ni lazima tuombe Mungu aweze kutubadilishia maisha yetu ama roho yetu, ndio tuweze kujua vile ambavyo tunaweza kuwapenda watu ambao wanatunyanyasa. Hii ndio kabisa Ukristo ambao iko hapa. Alikuwa ni mwaminifu na akakumbuka alipokuwa ametoka. Kulikuwa na nabii, na huyo nabii angeweza kumponya huyu Naamani hiyo ukoma ambao alikuwa nao. Kitu cha msingi ni kuwa mambo ya kiroho si mjumbe anayoleta ujumbe, bali ni ujumbe ambao unapatiwa na huyo mjumbe. Na najua hiyo ni kama inacheza na maneno kidogo, lakini nitairudia useme. Mtu ambaye analeta ujumbe, huyo ni mjumbe, si ndio? Mtu ambaye anakuletea ujumbe, huyo ni mjumbe. Na kwa hii kesi, yani hata jina lake si muhimu, lakini Mungu anataka, ako na ujumbe anataka kutumia kutoka kwa huyu mwanamke, kutoka kwa huyu mwanamke, huyu msichana ambaye yuko hapa. Na tunaangalia, tunazungumziwa na tumeelezewa kuwa kuna hata nafasi zingine kwa Biblia vile ambavyo watu wametoka. Angalia kama mfano wa Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu watu walitoka kwa hekalu. Wayahudi walitoka wakienda kutoka kwa miji, wakienda kwa jangwa kwenda kutafuta huyu mtu ambaye ako na ujumbe. Lakini akawaambia si mimi, bali ni kuna mtu ambaye anakuja. Kumbe ni ujumbe ambaye alikuwa nao. Kwa hivyo ni lazima tuelewe, hata tukienda kwa makanisa siku hizi, si ati ni mtu tunaangalia binadamu tunasema huyu anazungumza vile ama huyu anazungumza vingine, ni lazima tumsikie. Hapana, ni ujumbe ambao unatoka kutoka kwa huyo mtu ambao ni muhimu. Naamani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na masiku machache sana sababu ya ugonjwa wake, na alikuwa anajua
ugonjwa wake ulikuwa umeenea sana kwa mwili wake na ulikuwa umeanza kumaliza na watu walikuwa wameanza kuzungumza. Ugonjwa huu, ugonjwa ambao Naamani alikuwa ni ugonjwa wa ukoma. Ugonjwa huu wa ukoma ulikuwa ugonjwa ambao usiopona hata kidogo. Hizo enzi kitamba hawakuwa na dawa ambayo wangetia alafu mtu aweze kupona. Na vile ambavyo Biblia inatuzungumza inatuelezea watu wa hizo karne ama watu wa hizo enzi walikuwa wanadhani kuwa huu ugonjwa ulikuwa ni kama laana kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ungekuwa na dhambi ama ungekuwa na kitu ambayo imekusumbua na kama kitu kama hiyo kingekuwa kimasumbua, hiyo ni laana ambayo ilikuwa imetoka kutoka kwa Mungu, ilikuwa imetoka kutoka kwa Mungu. Na ni ukiangalia wakati walio kuwa na watu ambao walikuwa na ukoma walirushwa nje. Walirushwa nje ya nyumba zao, walirushwa nje na za darasa zao, walirushwa nje za mashule zao, mahali ambapo wanatumika, hata kwa kanisa walirushwa nje sababu hawangechanganyika na watu wengine sababu wangewaambukiza watu hiyo ugonjwa. Ukoma ulikuwa ni ugonjwa ambao ulikuwa unaambukizwa kwa kupitia hewa au pumzi. Na lazima mtu angepaswa avae vitambaa kwa uso ndio asimwambukize watu wengine. Mgonjwa huyu, tukiendelea mbele vile ambavyo inazungumza inasema, mgonjwa huyu angetenganishwa kwa jangwa la wagonjwa wengine ambao walikuwa na ukoma. Lakini ni kama mtu anayengoja kifo. Na neno ambalo watu walikuwa kila wakisema kila sehemu la jiji lilikuwa walikuwa wanajua jemedari wao mkuu alikuwa na ugonjwa huu. Kwa hivyo mambo yalikuwa yanaonekana ni kama ni mabaya sana vile ambavyo walikuwa wanaendelea kujizungumzia. Tukisonga mbele kwa kitabu chetu naangalia kwa fungu la 4, bado tuko kwa kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 5 kuanzia fungu la 4 na hadi la 6 linasema hivi. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli yasema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitakupelekea mfalme wa Israeli waraka kama barua. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu na 6,000 na mavazi 10. Ni lazima tuelewe hivyo. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kama hiyo barua. Kusema waraka huu utapowasili, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili apate kuponywa ukoma wake. Ndugu zangu, hakuna kitu chochote ambacho kinakuja kwa bure. Kwa hivyo tunaangalia kama huyu Naamani, vile ambavyo binadamu tu tunafikiria, ukinitendea mambo ni lazima nikutendee tena. Kwa hivyo ukinitendea mazuri ama ukiniponya ni lazima nikulipe kwa utumishi wako. Tunaangalia fedha, dhahabu na mavazi haya, Naamani hakuwa anataka kuponywa tu uponyaji wake uje huru ama uwe wa bure. Hakuwa anajua vile ambavyo Mungu wa Yerusalemu alikuwa anatumikia watu wake. Kwa kuwa Mungu alikuwa anataka kuponya Naamani bila malipo yoyote. Fedha yote kwa jumla ambayo alikuwa ametuma Naamani alikuwa amebeba kwa siku, kwa pesa za hizi siku ambazo tunaishi saa hizi zilikuwa ni kama 1,055. 1,055. Hiyo ni kama 55,000 kwa watu ambao nazungumza Swahili tofauti. Hiyo ni 1,055. Na tunaangalia hii ni pesa yote ambayo alikuwa amebeba. Kwa kusema vile, tunasema yani ilikuwa inaonyesha uzito ama vile ambavyo Naamani alikuwa anataka kuponywa. Yani Naamani alikuwa amebeba hizo pesa zote ili aweze kuponywa. Tukisonga mbele kwa somo vile ambavyo inasema fungu la 7 inasema, ikawa mfalme wa Israeli aliposoma waraka kama ile barua, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na hata mtu huyu akinipeleka mtu nimponye ukoma wake mimi mwenyewe siwezi. Fahamu basi na kusihi muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana na mimi. Huyu ni mfalme wa Israeli, mtu ambaye anafaa kuwa akimjua Mungu, amekaa amerarua mavazi yake na amekasirika kabisa
na amekasirika. Vile ambavyo tunaendelea tukuzungumza, fungu la saba hapa linatufungua, linatuzungumzia kuhusu huyu mfalme wa Israeli. Akapata barua, alikuwa anajua kuwa ukoma ni ugonjwa ambao hauna tiba. Akaanza kuyararua mavazi yake na kama kuyaonyesha, na kama kuonyesha mtu aliye na huzuni sana, yani mtu ambaye amesumbuka, anashika manguo akirarua analia, ni mtu ambaye alikuwa na huzuni sana. Alikuwa ni mwana wa Israeli bila imani. Nataka nirudie, alikuwa ni mwana wa Israeli bila imani yoyote. Kulikuwa na tofauti katikati yake na msichana yule ambaye alikuwa mfungwa. Tunaangalia vile ambavyo vile ambaye alikuwa akimtumikia msichana, alikuwa akimtumikia na amani, si ndio? Alikumbuka kuna nabii wa Mungu ambaye alikuwa pia naye alikuwa na imani. Ilhali mfalme huyu alikuwa naishi Israeli yako mfungwa, lakini alikuwa na hofu, alikuwa na uoga. Kitu cha msingi sana ni wangelimsikiza huyu msichana, badala ya kuenda kwa mfalme wangeenda kwanza kwa nabii, vile ambavyo walikuwa wameambiwa, waelezewe vile ambavyo walikuwa wametumwa. Fungu la nane, tukiendelea kusonga mbele, nasema ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akisema, mbona unayararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua kuwa yuko nabii katika Israeli. Elisha. Ndugu zangu, mimi nafurahi sana sababu hata kukue na hali ya udhaifu, aje, kuna watu ambao ni waaminifu. Amina. Kuna watu ambao ni waaminifu na wanamjua Mungu. Hata kukue na shida ina gani, kuna watu ambao wako ni waaminifu na wanampenda Mungu na wanamjua Mungu na wanataka kutoa ushuhuda kwa Mungu. Tunaangalia jambo hili ambalo mfano alikuwa aliona kuwa ni janga kubwa sana. Janga kubwa mno. Nabii aliona ni nafasi ya kushuhudia na kwa kumshuhudia na amani kuhusu Mungu wake. Ilikuwa ni nafasi ambayo yeye alikuwa ameona. Kwa hali hii ambalo ni hali ambayo hakukuwa na tumaini yoyote, Elisha alielewa kuwa Mungu pekee ndiye anayeweza kuponya mwili na kurejesha roho. Kulikuwa na hali ambayo watu walikuwa wanafikiria na amani naye amekufa kabisa, hapa hakuna nafasi, lakini Elisha alikuwa anajua kuna Mungu, na alijua Mungu peke yake ndiye anayeweza kuponya mwili wake na kurejesha roho yake. Elisha alielewa kuwa inalipa kujua Mungu aangaliaye chini kutoka juu mbinguni. Mungu anaangalia chini na anatazama watoto wake, na kwa upendo na kwa huruma watoto wake wote vile ambavyo wanateseka kwa hii dunia. Ni lazima tuelewe hii upendo ambayo Mungu ako nayo kwa watu wake. Mungu anatupenda sana. Mungu akae hivi afikirie wewe ni mgonjwa, afikirie ati vile ambavyo amekuacha. Ni wewe mwenyewe mawazo yako yameenda kando na imani imerudi nyuma. Mungu akiangalia chini, anaangalia na anajua ani watu ambao wananipenda, na sababu wananipenda nitawajali. Mungu ana upendo sana na ako na huruma kwa watu wake. Kwa hivyo ni lazima tunaelewa. Na Elisha alikuwa na hamu sana ya kumfahamisha na amani huyu Mungu wa upendo. Ni lazima tuelewe hivyo. Ni lazima tukue na hiyo roho ya kutoa ushuhuda kwa ule Mungu ambao tunamtumikia. Kwa kila nyumba ambayo ni ya mtoto wa Mungu, ni lazima kuwe na mbingu ya utulivu. Kwa kila nyumba ya mtoto wa Mungu, ni lazima kuwe na mbingu ya utulivu kwa wale watu ambao wasiomjua, ama watu ambao na hitaji kwa ulimwengu. Sababu watu wengi sana wanatembea na wajui Mungu, wamesumbuka, hawana watu wa kuwatulizia. Kwa hivyo mimi na wahoji sisi sote kama watu wa kanisa, watu ambao tunamjua Mungu, ni lazima tuwe tumetulia. Hata vitu viviwe kando yetu vinavomoka, vinaanguka, ni lazima tuwe tumetulia. Tukitulia, tujue Mungu anaweza kutusaidia, ndio tuweze kusaidia watu wengine. Tukiendelea kusonga mbele kwa kitabu chetu ambacho tunasoma, kwa kitabu cha Wafalme wa pili sura ya 5, Wafalme wa pili 5 kuanzia fungu la 9, tena inaendelea nikisema, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Nataka tukumbuke huyu ni mtu ambaye ametoka kwa wafalme, alafu amekuja na farasi zake. Biblia haikui na imeandika vitu kwa bahati mbaya. Biblia inaandika kila kitu na ni lazima tufikirie.
inatuambia akatoka kwa hekalu ya mfalme, akakuja na akafika kwa nchi ama kwa nyumba ya nabii wa Mungu. Naamani alikuwa na mazoea ya kuwa mbele ya mfalme. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amezoea maisha ya juu. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amezoea kuheshimiwa, alikuwa anazungumza na watu, alikuwa anamtendea. Alikuwa anasonga mbele na vitu vilikuwa vinatendeka. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mazoea maisha ya juu sana. Vile ambavyo tunaweza kufikiria mtu yoyote vile ambavyo kuko. Lakini kuna lakini kwa kila kitu, ni lazima tunaangalia kitu kutoka kwa sehemu moja ama nyingine. Unajua kwa kitabu cha Mathayo 7 fungu la 14, na staki hata mwendo huko nitaisoma vile ambavyo iko, inasema bali mlango ni mwembamba na njia imebana iendayo uzimani, nao wanayoiona ni wachache tu. Unajua watu wengi sana wamezoea starehe. Watu wengi sana wamezoea mambo rahisi rahisi. Unaona, kama vile ambavyo Naamani alikuwa amezoea kutumikiwa, kufanyiwa kila kitu ambacho alikuwa amefanyiwa, alikuwa amezoea kukaa mbele ya wafalme, ni mtu alikuwa ameishi maisha ya juu. Lakini uponyaji alikuwa unatoka huko kwa njia pana, walikuwa wanaambiwa uponyaji unatoka hii sehemu nyingine, mahali ambapo ilikuwa ni mwembamba, kwa njia nyembamba. Alikuwa ametumwa aende, asiende kwa mfalme, akaenda akaambiwa aende kwa hii nyumba ya huyu mtumishi wa Mungu ambaye ilikuwa ni Elisha. Nyumba ya nabii haikuwa ni nyumba kubwa na haikuwa kama hekalu. Ilimsumbua sana Naamani, ilimsumbua sana kuwa nabii kutoka nje kumlaki. Nabii hakutoka nje na kumlaki. Hii ni kuanzia vile ambavyo tunasonga mbele. Tunasoma hapa fungu la 10 linasema, naye Elisha akampelekea mjumbe akasema, enenda ukaongee na akamtumia mjumbe akisema, enda ukooge katika mto wa Yordani mara saba na nyama ya mwili wako itarudi nawe utakuwa safi. Ndugu zangu, vile ambavyo nazungumza nanyi hivi, hizi ni vitu ambazo ziko tu wazi tunaangalia. Bali alimtuma mfanyikazi. Unajua Naamani ametegea, amengojea huyu mtumishi wa Mungu aje amsaidie, aje amlaki. Lakini mtumishi wa Mungu ana hiyo nafasi. Ametuma msaidizi wake, amemwambia aende akaoge ama akanawe kwa mto wa Yordani mara saba. Ni utiifu peke yake ambayo unaleta uponyaji. Hiyo ni kitu lazima tuelewe, ni nini ambayo Mungu anajaribu kutuzungumzia. Ni utiifu peke yake ambayo unaleta uponyaji kwa maisha yetu. Utiifu peke yake. Kuna manufaa ya kutii maneno ya Mungu. Kuna manufaa sana ya kutii maneno ya Mungu. Lakini Naamani alifanya nini? Hiyo ndio swali kubwa ambayo tunafaa kuuliza. Fungu la 14 linasema hivi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka akasema, tazama, nilidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake kwa mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Yaani alikaa akagadhibishwa, alikasirika sana sababu huyu mtumishi wa Mungu hakutoka nje. Hakuja hata kumuombea kwa kupitia huyu Mungu. Nimetoka sehemu ambayo nimekuja mpaka hapa na huyu mtu haezi hata kuja nje kunilaki. Unaona? Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa amekasirika, lakini kuna hilo jambo kimoja hapo, kuna hiyo neno moja ambaye anasema nilidhani. Unajua, na hapo ndio tunakosea watu wengi sana, tunakosea sababu ya mambo gani? Tunaangalia vile ambavyo tuko, tunaelezewa vile ambavyo sisi wenyewe tunajifikiria sana. Unajua, tukisoma hiyo fungu ambayo tulikuwa tumesoma kwa kitabu cha Mithali 14 fungu la 12 inasema, iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sisi wenyewe tukianza kufikiria, ndasoma tena hiyo fungu. Baada tunaambiwa neno kimoja, lakini baada ya neno moja tunaelezewa kitu kingine. Tunafikiria mimi najua vingine kando, ama ninafikiria vile vingine vile ambavyo ninafaa kuzungumza. Iko njia inaonekanayo, iko njia ionekanayo kwa kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake njia ni ya mauti. Naamani alikuwa na mawazo, lakini haya hayakuwa mawazo kutoka kwa Mungu. Yalikuwa mawazo yake peke yake. Nataka kukusii msikilizaji, haya mawazo yalikuwa yametoka kutoka kwa kupenda kwake yeye mwenyewe, vile ambavyo alikuwa anataka kutenda.
Kwa hivyo ni lazima tuelewe vile ambavyo tunazungumziwa. Tunazungumziwa hapa. Na alifikiria na akasema nilidhani. Sindio? Alikuwa na mipango, akadhani Mungu atatenda kulingana na vile na amani ye mwenye alikuwa anavyotaka atende. We mwenye ukipata shida, kuna vile ambavyo unataka kuomba. Unataka kuomba, unataka kuangalia vile ambavyo Mungu atatenda kulingana vile ambavyo wewe mwenyewe unataka. Lakini nataka kuwasihi leo, vile ambavyo tunafaa kuomba kila kitu iende kulingana na mapenzi yake na kila kitu iende kulingana na nia yake, vile ambavyo yeye mwenyewe anataka vitu vitende, vile ambavyo anataka vitu vitendeke. Kwa hivyo hivyo ndio Naamani angefanya, lakini hakuwa anamjua Mungu. Kwa hivyo tuendelee mbele na tusonge vile ambavyo tunazungumziwa hapa. Nimeandika hapa nikasema, ni kama vile ambavyo jemedari mwingine wakati wa Yesu Kristo alitaka kumfunza Yesu jinsi ya kumponya mtoto kufunza Yesu kupona wakati mtoto wake alikuwa mgonjwa. Akamkaribia Yesu akamwambia, kuja karibu na mimi, kuja uende na mimi, alafu tuende uweke mkono yako kwa mtoto, alafu mtoto ataponya. Lakini Yesu si hivyo Yesu ambavyo anafanya. Kuna njia ambayo binadamu tunafikiria na kuna njia ambayo Yesu anafikiria, na ni tofauti sana na sisi. Kila kitu ambayo tunawasi, kila kitu ambayo tunafaa kufanya, tunafaa tukiomba kwa unyenyekevu, tukiomba Yesu na nia ya Mungu itendeke. Naamani akakasirika kwa sababu ya ujumbe ambao alikuwa ameambiwa na nabii wa Mungu. Mara ngapi tunajaribu kuelezewa na viongozi wetu? Mara ngapi mapasta wanaendelea kujaribu kutuzungumzia kutoka kwa kanisa, tunaendelea kuagizwa, lakini tunakasirika sababu ukweli ambao tumezungumziwa ni mkali na inatufanya mpaka tunasikia njia fulani. Tunakasirika sababu tumeambiwa ukweli. Tunaangalia Naamani alikasirika kwa sababu ya ujumbe ambao alikuwa amepatiwa na nabii. Kuna ubinafsi hapa, kuna ubinafsi sana mno. Ama pia kuna vile ambavyo watu wanajitegemea, ama Naamani alikuwa anajitegemea kwa kufikiri kuwa tunastahili bora au mambo tofauti kando na nia ya Mungu Bwana wetu. Unajua unaambiwa hivi lakini unafikiria hii ndio kitu muhimu sana. Kwa hivyo tunaendelea kufanya vitu ambazo tunafanya. Na ndio hiyo tunaingia kwa shida sisi sote. Nataka kurudia na hiyo somo vile ambavyo nimeandika hapa. Kuna ubinafsi hapa mno na kujitegemea kwa kufikiri kuwa tunastahili bora au mambo tofauti kando na nia yake Mungu. Ubinafsi wa kiroho ni utawafungia watu wengi sana kutoka wafungwa wa Kristo wengi sana nje ufalme wa mbinguni. Ubinafsi wa kiroho. Mimi hiyo ni kitu ambacho ninaamini. Ubinafsi wa kiroho utawafungia watu wengi sana nje. Sababu angalia hapa vile ambavyo inasonga mbele, tukirudi kwa somo vile ambavyo tunaendelea kusoma. Baada yake kukasirika Naamani, na ameambiwa ni lazima uende kwa mto Yordani na ujitumbukize hapa ama uoge mara saba. Tunaelezewa na tunaambiwa, je, alikasirika na akasema, je, Abana ama Fapari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji haya yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka. Akageuka na vile ambavyo aligeuka, tunaambiwa akaanza kuondoka kwa hasira. Ndugu zangu, kujiamini. Kujiamini na kufikiria vile ambavyo kujiamini na kufikiria vile ambavyo tunastahili mambo bora kwa maisha yetu bila na kufuata maagizo ambayo tunaendelea na tunaelezewa. Unajua, kuna mahitaji kwa hii dunia, lakini hata isipokuwa ya hii mahitaji yote, ni lazima tujue Mungu na nia ya Mungu ni lazima itatendeka. Tukiangalia ni mtu ambaye ameambiwa aende aoge kwa mto, lakini akafikiria hapana, mimi ni lazima niende kwa mto mwingine, niende nikaoge kwa kwingine, maji yale ni masafi. Mungu akiangalia akisema hii ndio njia na ndio hii njia peke yake. Hata kama hakuna njia, hapo ndio njia peke yake. Ni lazima tuwe watu ambao tunatii. Sababu kichwa kama vile ambavyo kichwa cha somo la leo linasema, utiifu, magonjwa, utiifu na siku za mwisho. Ni lazima tuelewe vile ambavyo Mungu anataka watu wake waanze kufikiria hizi siku, ndio tutaweza kufaulu kwa shida ambazo zinakuja.
Hii ilikuwa ni majaribu tu ya utiifu na maagizo ambayo yalikuwa ni maneno ya Mungu. Ilikuwa tu ni majaribu. Kuna vitu vingi sana. Hatuwezi kuingia mbinguni kama hatujui kutii. Tutafika mbinguni na tutaelezewa kitu kimoja alafu tutakata na tuende kando kabisa. Kwa hivyo ni lazima tupitie majaribu saizi ambayo yatatufundisha, yataendelea kutusafisha na yataweza kutupeleka mahali ambapo tunaenda. Kwa uchaguzi kwa mto upi ambayo angeenda kuoga, unaangalia na amani vile ambavyo ameanza kufikiria juu ya mto wa Abana ama mto wa Fapari, unaona alikuwa ameanza kuchagua. Unaona, kwa uchaguzi alikuwa anabagua maagizo aliyopatiwa. Ni kama sisi sote tumepatiwa maagizo na Mungu, alafu tunabagua. Labda hii amri ya 10 ama hii amri ya 4 si muhimu sana, lakini ni amri ingine muhimu, kwa hivyo hii nitaitii na hii sitaitii. Unaona, lakini ni kama alikuwa anabagua maagizo alikuwa ameyapewa na nabii wa Mungu. Na ni lazima tuelewe, Naamani alikuwa ni mtu mkubwa. Naamani alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa ni mtu mzuri na mtu mshupavu. Lakini, hiyo ndio kitu ambayo nataka leo tukitoka hapa tukumbuke. Mtu alikuwa na vitu vyote vizuri vinatendeka na yeye, lakini kuna neno hapo ambayo ilikuwa, lakini hakuwa mtu mtiifu. Sababu alikataa, akakataa maagizo ambayo alikuwa amepatiwa. Umeambiwa, chunga siku ya sabato hii siku, lakini wewe unachagua unasema, mimi nitaweza kuchunga sabato yangu siku yoyote. Unaona? Maagizo tunapatiwa na utiifu ndio Mungu anatafuta hasa kwa sali la sabato. Kwa hivyo ni lazima tukue watu ambao ni watiifu. Utiifu ndio jambo moja ambalo Mungu anataka katika siku hizi za mwisho. Utiifu ndio jambo peke yake ambao Mungu anataka. Mungu hataki pesa zako. Mungu anataka utiifu. Utiifu, utiifu, utiifu. Naendelea, nitashinda hivyo mpaka nimalize. Tusome hapa na tuendelee vile ambavyo nasoma hapa. Fungu la 13 nasema, watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema, baba yangu, yani kujinyenyekeza kabisa, wakamwambia, baba yangu, kama yule nabii angekuambia kutenda jambo kubwa, usingelitenda? Je, si zaidi basi, akakuambia jioshe uwe safi. Ndipo akashuka, akajichovya, mara 7 katika Yordani, sawa sawa na neno lake ya yule Mungu, ya yule mtu wa Mungu, naye nyama ya mwili wake karudi kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Hii ni tumaini, ndugu zangu. Baada ya kufuata maagizo hadi mwisho, hiyo peke yake ndio ilitenda mpaka akaweza kupona na akakuwa safi. Sijui kama umeweza kubeba mtoto ama kumshika mtoto ukasikia vile ambavyo ngozi yake ni nyororo ama vile ngozi yake ni laini. Ina Biblia peke yake, Biblia idanganyi. Biblia imesema, yani baada ya kutii amri ambazo alikuwa amepatiwa, ndipo aliweza kuponywa. Sisi wenyewe vile ambavyo tuko, kuna vitu vingi sana ambazo tunatenda. Vile ambavyo tumeangalia, Naamani alikuwa ni mtu mkubwa sana, alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa ni mtu ambavyo ni mshupavu, lakini hakuwa mtu ambaye alikuwa anapenda kutii. Hakuwa mtu ambaye ni mtiifu. Ni lazima tuombe Mungu atuwekee roho ndani yetu ambayo tutaweza kujua vile ambavyo tunaweza kutii. Hadi wakati tutapotii, ndipo tutaweza kuponywa na tutaweza kuokolewa sisi sote. Mungu aweze kutubariki sisi sote, na naomba nyinyi wote mtaweza kupona na tuweze kuendelea kusonga mbele. Nitaombea sasa. Mungu Baba, tunakurudishia shukrani kwa somo ambao umetupatia leo, somo ambao umetuandalia, somo zuri sana. Nakuja mbele yako tukijinyenyekeza, sisi wenyewe ni wachovu, sisi wenyewe ni wanyonge. Tumejaa dhambi ndani yetu, tunaomba msamaha kwa dhambi zetu. Lakini nakuja mbele yako Mungu Baba kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Tukiomba Mungu Baba uweze kutusikia na uweze kutubadilishia kwa kutuongezea imani na kwa kutubadilisha roho zetu ambazo ni roho kama mawe, uweze kutubadilisha zikuwe za nyama na tuweze kujua vile ambavyo tutaweza kutii Mungu wangu. Nakuja nikijinyenyekeza, nikijiachilia mbele yako Mungu Baba, nikiombea watu wote ambao ni wagonjwa, ambao wameambukizwa na corona kwa kanisa yetu. Ninaomba Mungu Baba uweze kuendelea kuwa nao. Kama kuna mtu yeyote hapa ambaye anasumbuka na kitu moja ama kingine, Mungu Baba, naomba uweze kuionyesha kwake kwa kupitia Roho Mtakatifu, na naomba uweze kuendelea kutuongezea.
kuwa na sisi sote niweze kuendelea kutubariki. Naomba haya yote kwa kupitia jina Yesu Kristo, mwokozi wetu aliye mbinguni. Amina. Mungu aweze kuwabariki na kuwe na siku nzuri na sabato njema.